Ghana. Yes. Nani limwambia huyu bwana kitendawili awaje ujinga ya mambo ya bedroom. Hakuna bedroom ya Mungu ya mtu Kenya hii. Hii ni bedroom ya Wakenya wote. Na hii Embakasi tutakuja na kukuja na kukuja na kukuja tena. Tunaelewana? Tunaelewana? We will not allow anybody to balkanize the country and create bedrooms. We will not allow anybody to instill fear in the people of Kenya by spreading violence. We will not accept any measures that makes the people of Kenya fearful. We as the hustler nation, we are selling hope to the people of Kenya, and we believe every citizen of Kenya can be better tomorrow going forward. Embakasi tumekubaliana. Si shetani ameshindwa. Si shetani ameshindwa. Si walikuwa wanafikiria kwamba hatutofanya hii mkutano. Shetani ameshindwa ama bado? Shetani amefanya nini? Shetani atafanya nini? Na tarehe 9 mwezi wa 8 shetani atafanya nini? Si atashindwa? Asanteni sana Embakasi. Mimi nawapenda sana na watakia baraka.